Glowy TV, informed economies and business perspective. Mnamo tarehe 10 mwezi Januari mwaka huu 2019, jukwaa la wanazuoni vijana linalojumuisha wahadhiri, walimu, wanataaluma na wadau wanaopenda taaluma waliandaa kongamano la kuenzi mchango wa mwanazuoni Prof Karim F Hirji, ambaye ni mstaafu katika masuala ya takwimu za kitabibu, yani medical statistics, na pia ni mwandishi nguli wa vitabu na maandiko mbalimbali. Kongamano lilofanyika katika mkahawa wa vitabu Soma jijini Dar es Salaam. Karim ni Mwafrika na Mtanzania, na ameonyesha kwamba kwa kutoa mchango wake kuendeleza jamii ya Watanzania na Waafrika, amethibitisha kwamba sio tu ni Mwafrika, ni Mtanzania halisi, lakini vile vile ni mtu mwenye faida, manufaa makubwa sana kwa nchi yake na kwa bara hili la Afrika. A courageous and indefatigable researcher who has continued to work despite untold suffering in the most amazing conditions of personal sacrifice. Kongamano hilo lilijumuisha wanazuoni nguli nchini Tanzania, wanazuoni vijana na wadau wanaopenda taaluma, na kushiriki mijadala kadhaa iliyoelezea michango ya Prof Karim Hirji, lakini pia kuhakiki vitabu na maandiko yake mbalimbali. Kitabu hiki kinamfundisha mwandishi awe mdadisi, mwandishi awe mtafiti, awe mgunduzi. Sasa ili uwe na mgunduzi, uwe mtafiti, uwe mwandishi, uwe na mdadisi, utakumbana tu na takwimu. Lazima utakumbana na takwimu. Unless kama ikiwa unababaisha tu unaandika vitu vya kuna magazeti mengine haya ya udaku. Okay, kwa hivyo unaweza kuandika chochote kile. Lakini kama kweli lengo lako ni kuwaelimisha wananchi, unaweza kuelimisha wananchi, ni lazima utumie takwimu kwa njia ambayo ni sahihi. Na tuangalie katika makuzi yetu. Makuzi yake yeye anataja vitu. Leo watoto wetu tunawakuza na nani? Tunawakuza na nini? Tunawakuza na brands, Benten, Pampers, na vitu vingine, Chama. Je, hivi vitu ni muhimu katika maisha ya mtoto? Yaani tunaposoma tusiangalie tu kwamba ni kitu kilishapita, ni kitu cha kutufurahisha, lakini tuangalie, tuna reflect sisi kama wazazi ama tunaolelewa, tunataka kitu gani kwa ajili ya jamii yetu ijayo. Hiki kitabu kinaeleza alivyokuwa kwanza volunteer teacher, hata alipokuwa bado katika shule ya upper primary school pamoja secondary mpaka chuo kikuu, alikuwa ana not only individual tutoring katika hesabu, maana hesabu ilikuwa passion yake pia tangu utotoni, lakini pia to run group tutorials, and always ni kujitolea. Kwa hiyo tukikumbuka kwamba tupo katika enzi za bahasha, maisha ya Karim Hirji inatukumbusha maisha yalivyokuwa wakati ule, na yeye anasema vile vile kutokuwa na maendeleo. Karim anataja mambo sita ambayo yanaathiri jamii na ambayo yanatokana hatimaye na kitabu cha Walter Rodney. Kwanza ni kupoteza uwezo wa jamii kujitengenezea mustakabali wake. Kuibuka kwa kutegemea nchi za nje katika uchumi, afya, elimu, utamaduni na vyombo vya dola. Kuhamisha malighafi, utajiri wa bidhaa na thamani ya ziada kwenda nje kwa kulipa fedha kidogo sana wazalishaji kupitia biashara haramu na kupotosha urari wa fedha. Alafu kupanuka kwa mpasuko kati ya mataifa tawala na yale yanayotawaliwa ni tarafu ya uwezo wa kiteknolojia, miundombinu, huduma za jamii na hali ya maisha. Alafu kujenga mifumo ya kitabaka ambayo kwayo tabaka za juu za siasa na kiuchumi zinafaidi, wakati tabaka za chini hata kama zinaendelea ni kwa hatua ndogo sana. Kizazi cha wakati ule, hali halisi kiuchumi na kitikadi ilikuwa tofauti. Haikuwa ngumu. Kizazi
cha wakati huu hasa kiuchumi wako katika hali ngumu sana. Kina generali na mimi na Penina tulikuwa tulipi ada, ajira zilikuwa guaranteed. Tukiingia cafeteria tunakula paka tunashiba kiuchumi, kimaisha. Kitikadi hali wakati ule ilikuwa tofauti. Tusie tukajipongeza tu, lakini international context yake ilikuwa tofauti. Internationally kulikuwa na vuguvugu na mapambano. Anti Vietnam, nakumbuka civil rights movement, vita ya ukombozi. Na pia hapa kwetu tulikuwa na mijadala ya azimio la Arusha. Pamoja na mapungufu yake, lakini azimio lazima tutambue liliibua mijadala. Mijadala muhimu sana. Kizazi hiki, kwanza hali yao ya kiuchumi ngumu sana kama nilivyosema, na wabidi walipe ada, watafuti ada. Nimekutana na vijana wangapi wanaendesha uba ili kuweza kumudu kulipa ada. Katika urithi mkubwa kabisa, nitimishe kwa Profesa Hirji, na ni kitu tunakidharau sana, hata hapa tumekidharau, ni nidhamu ya muda. Iko ndio kitu nimejifunza kwake. Kama nimechelewa nusu saa, wakati mwingine siendi kabisa, sababu ukianza kujitetea kwamba daladala ilikwama, anauliza maswali mawili tu, umewahi kuchelewa interview? Anasema hapana profesa. La pili, umewahi kuchelewa mtihani wako wa taifa au mtihani wa mwisho university examination UE? Hapana. Unafahamu kwa nini hauchelewi? Ni kwa sababu ya umuhimu unaouattach kwa mambo haya. Kwa hiyo umechelewa kwangu kwa sababu sio kwamba ulikuwa na vikwazo, ni kwa sababu kuna mambo yako mengine umeapa umuhimu huko, ndio maana umechelewa. Kwa hiyo Profesa Hirji ana nidhamu kubwa sana ya muda. Profesa Hirji ameandika vitabu na maandiko mbalimbali zaidi ya 120 katika maisha yake ya kitaaluma. Machapisho hayo yalijikita katika fani za methodolojia za kitakwimu, tafiti za kitabibu, yani biomedical research, sekta ya elimu Tanzania, ushairi na makala zingine za jumla. Comrade Hirji alistaafu mwaka 2012 na kwa sasa anaendelea na kazi ya kuandika vitabu na makala mbalimbali.